Ngoja nikusaidie. Unaweza kufanya vizuri zaidi. Dada. Umeangusha mtandio wako. Hamna shida, sio na sio. Yule ni wewe. Soda kwa mecha. Yaache tu. Hauna sabuni yoyote? Sabuni? Ndio. Ungekuwa na sabuni ungefua nguo zako. Ninayo. Kwa hiyo. Kwa hiyo, tunaona tu leo umevaa nguo safi. Kweli? Hapana. Samani. Unaenda haraka sana. Samani basi. Nitakuona tena kesho papa. Na nataka nikuone uko umevaa nguo safi, sawa? Sawa. Umelala? Wewe ni mzembe. Mambo. Safi. Unaonekana mjanja. Mabadiliko ni makubwa. Hongera. Hongera sana. Asante. Uko subiri kufungulie soda. Pana. Hii leo ni kwa ajili yako. Unajifunza haraka. Kweli eh? Sana. Tuongozane. Sasa tunaenda wapi? Hivi nyumbani kwako kuna TV? TV? Ninayo lakini ni ya kizamani. Usijali, usio na wasiwasi. Hapana, hii sio rahisi. Unaweza kukuamini? Sikuelewi, usiniamini. Aminika mtaa mzima sambusa. Hata mimi natumaini itakuwa hivyo. Hapana, hii sio rahisi. Unajua endapo ukinibusu tu, kuna kitu cha ajabu sana kitatokea. Jaribio. Na unaahidi kuwa utakimbia? Mimi siwezi kukimbia wewe. Mimi ni mtoto wa kiume wewe. Wewe unanionaje mimi? Eh? Sijui. Sijui. Mimi naamini kamta mzima. Uauliza hata kaka zangu, mama yangu mwenye anatambua kwa mimi ni kidume. Mimi naaminika popote napopita. Lakini huwezi kukimbia. Nini wewe? Nini? Wewe sio niahidi. Makini uko wapi? Sijali atakuja sasa hivi. Atakuja sasa hivi. Kijana umependeza. Mzuri. Eh? Angalia jinsi chumba chako kilivyo kichafu. Eh?
Wewe ni mzuri, ishi kwenye mazingira yaliyo mazuri, sio kwamba unaishi kwenye dampo la takataka. Haya, fanya usafi. Kazi nzuri sana. Umenifurahisha. Ha? Lakini. Hii, umerudi tena. Hmm. Hii. Mbona kunapopendeza? Hmm. Wewe ni mpenzi unanifahamu. Eh, kwa nini unafikiria hivyo? Hmm, unakaribia kuwa mkamilifu. Kweli, eh? Kuwa makini. Mimi mbona niko makini, eh? Na naisia juu yako, huu ni upendo wa dhati kweli. Ah, utani mwingi sana, kuwa makini. So umefuata nini tena? Umekaribia kuwa mkamilifu. Mbona kila kitu ulichosema nimekifanya na kila sehemu ni safi? Lakini si vyote. Sasa nini kinanifanya nisiwe mkamilifu? We! Hapa nimekamilika mimi. Nikuonyeshe? Eh? Wa! Imetailiwa. Eh? Sasa kama sijatailiwa kuna tatizo gani? Unajua kama hujatailiwa, ni rahisi sana kupata magonjwa. Kama vile kansa, maambukizo ya ukimwi. Eh? Lakini kama umetahiriwa, si rahisi kupata maambukizo wewe pamoja na mwenzako. Upo hapo? Sasa mimi nifanyeje? Eh? Mimi utanisaidiaje? Nitakusaidia. Kweli? Bibi, hebu sikiliza. Usinani usiogope. Utakuwa nyororo kama vile wako. Usikimbie. Mbona unakimbia? Eh? Wana dawa nzuri ambayo utapona dakika moja na haitauma. Kweli? Eh, twende. Bibi. Hawezi kukosea. Hawezi hawaikati. Kweli? Tulia pole. Pole. Bada janza. Hmm? Bada janza. Nimesha maliza. Tule maswasi. Eh. Ila sasa utatakiwa kufanya mapenzi kwa kipindi chote ambacho utakuwa unapona, ambacho si chini ya mwezi mmoja. Usifanye mapenzi kabisa. Oh, eh, asante Mungu. Eh, nina bahati mimi. Pole Sofu. Mambo, sigeni soda. Lakini. Jamani. Naweza kunywa? Unapendeza. Ndio mimi. Kweli? Vipi, uko busy sana? Ah, mimi hata siko busy. Nika nikakaa tu hapa mwenyewe najiangalizisha huku na huku naona labda unaweza katokea tena. Oh, nadhani kile kipindi cha TV ninachokipenda kile kinakaribia kuanza. Kweli? Katika tunda wote. Tunzetu. Unibusu? Ni staki, usijua kuondoka tena. Yes, basi, yameisha.
Kisha nitaondoka tena. Ndio mimi. Kwa ndio upo eh? Tuna kesho. Sio karibu naanza.